So huyu mtoto vile amekuja, hii ni njaa imemsumbua, bibi yake alitoroka yeye, sasa kuna stress. Morara Kibasa alifanya ziara ya ukaguzi katika eneo la Borabu ambapo kulizuka mvutano na mabishano mbele ya wananchi. Katika video hii tunakuonyesha kilichojiri, mazingira ya tukio na maoni mbalimbali yaliyotolewa na waliohudhuria. Lengo la video hii ni kuwapa watazamaji taarifa kuhusu tukio lililoripotiwa na kutoa nafasi ya kufuatilia. Tunahimiza watazamaji kutazama video nzima ili kupata muktadha kamili kabla ya kufikia hitimisho. Na kazi ninafanya na ni kazi safi. Kwanza kabisa, I want to give my condolences to the family of Malakai, who is not just my neighbor but our friends. Nonale kwamba kiabua ya Mungu na ende skuru Nyansiongo Sitanu kama boys. Na kwa mwaka yangu I was the best performing student and I'm grateful to God. Friend of us ananiharakisha, lakini atulie, si ndio? Ikifika wakati ya mbunge si hakuna haraka. Hata yeye. Now, the former member of parliament, Party Kosero, I'm not former by the way. alijenga choo pale ya 1.8 million. I'm not former. That is wastage of public funds. Hiyo ni wizi ya mali ya umma. Jana mimi nimetoka ofisi ya CDF. Wamenunua tank ya plastic ya 500,000 shillings. This attitude, yoko weka wando waito to be poor, so that you can control the middle of us area. It is ending with Morara Kibasa. As your current member of parliament, I want to assure you that hakuna siku mimi nitawanunulia coach na gambut na jacket ya 1.8 million hadi mukimbize wezi usiku. The former member of parliament alinunua gambut na coach ya 1.8 million. So huyu mtoto vile amekuja, hii ni njaa imemsumbua, bibi yake alitoroka yeye, sasa kuna stress. Mumsamee. Tuna sana. Mimi ndio chairman wa CDF Borabu constituency. Nimekuja hapa kuhakikishia wananchi ya kwamba hii ofisi ya chief ya Bunyarurande imechengwa na pesa ya CDF 1.2. Wakati tuliingia ofisi 2022-23 ofisi ya chief tulikuwa tunaiweka 1 million. Vile vitu iliongeza pay ndio tukaongeza pesa mpaka ikafika to 1.2. Kwa hivyo mimi naambia mwenye anakimbia kwa maproject aongoje. Mheshimiwa anaendelea kuchapa kazi. Hata akiendelea kuzunguka hakuna mahali ataenda apate hakuna project. Kama sasa hii amezunguka kila mahali iko project. Sasa yeye sio engineer. Yeye sio mtu anajua chochote. He's just a hustler. Anaanza huko Nairobi. Na wacha nimhakikishie ya kwamba CDF hatuna pesa ya kupeana. Ongo. Kama anataka akuje nimpe kazi contract, hata yeye ajenga ofisi moja ya chief, hata ya sina chief wa hapa anahitaji ofisi. Akuje nimpe kazi afanye. Ama aende kwa Mheshimiwa Patrick aombe kazi huko, hata amsaidie 1 class achenge kama mtu. Tena huyu mtoto sio wa Borabu. Hata juzi ndio amebadilisha kura kuja Nyageita. Kura yake ameleta Nyageita primary, ndio atakuja amesema kwao ni Nyageita. So wale watu wa Nyageita, nyinyi mnajua Morara ni wa kwenu hapa. Sisi kama mheshimiwa vile ametuweka kwa ile ofisi, tunafanya kazi ya haki.
Na ile mambo, ile makaratasi yako naye, ile ya court list, ile that's a government document, iko kila mahali. Ile ya audit iko kila mahali. So hakuna kitu huko ameleta kigeni. Na vile mnajua Borabu constituency itakuwa kwa audit report mbaya, isemekane Borabu imekula pesa. Hata wakati mliona Mheshimiwa Patrick Osero, Kenya mzima alikuwa the best performance, he was number 6. Je, una maoni gani kuhusu yaliyotokea Borabu? Andika maoni yako kwenye sehemu ya maoni kwa heshima na bila lugha ya chuki. Usisahau like, subscribe na kuwasha kengele arifa ili usikose habari za uchambuzi wa matukio ya kisiasa nchini Kenya. Hazijafanywa ama zile project zenye inasemekana zimefanyika but kumetumika pesa mingi sana ya umma. Na naona hapa hivi watu wakimkondem sana, watu wakisema ho sijui Morara Kebaso uliza kura polepole, ho sijui wacha kuja kuharibia MP wa hapa hivi jina ndio wewe ujinufaishe. Mimi nataka kuambia Morara hivi, Morara, huu ndio wakati wako sasa wa kushine. This is your time to shine, my dear friend. Na mtu yote asikuzie uoga, wewe tembea hiyo Borabu constituency yote, uangalie zile project inasemekana zimefanyika na hazijafanyika, inject kabisa. Na ukimalizana na Borabu constituency, kuja hapa kwetu Kitutu Masaba. Pia tuzunguke na wewe, tupite kwa kila project ambayo inasemekana imefanyika na haijafanyika. Hawa viongozi wetu wa Kisii lazima wawajibike. Na waache kuingia baridi bwana. Inaonekana kana kwamba Morara Kebaso ni tisho sana. Maana hata siku ya jana nimeona hawa viongozi wa pale Kisii wameita press conference. Inamaanisha kwamba au pia wameingiwa na baridi. Na mimi nataka kuambia viongozi wa pale, ama nataka kuambia wananchi wa pale Borabu hivi. Morara Kebaso is a visionary leader. A young visionary leader ambaye mkimchagua pale Borabu constituency ataleta maendeleo mahala pale. So consider kumpatia hiyo kazi. Nataka mpatie hiyo kazi. Asipowajibika ama asipoleta maendeleo pale, tumuulize kwamba wewe ulikuja hapa hivi ukionyeshana zile project ambazo hazijafanya. Wewe unaweza tuonyeshe umefanya nini? So tumpatie kazi, awafanyie kazi mahala pale. Dr. Fred Matiang'i is not just a voter or a resident in Borabu constituency. He is the most popular leader from the region. Kwa hivyo, mimi nitaendelea kumconsult very closely to ensure that the development plan that we have for Borabu constituency enjoys political goodwill. Kwa hivyo, mimi kama mbunge wake, I will ensure that I consult him very closely to ensure that that development plan is done. Kwa sababu for almost 4 years watu wa Borabu wamekaa bila mbunge. Kumekuwa na mtu anaitwa Mr. Naomi, ana sneak into parliament mara moja kwa mwaka, akiwa na ka water bottle Kenya amebeba pombe, watu wanafikiria ni maji. Anachukua pesa ya CDF 130 to 150 million, inawekwa kwa account, Mr. Naomi anapotea. Mwaka mzima tena hautamuona. So for almost 4 years we have lagged behind. Wakulima walipata mbolea mbaya ikaharibu mahindi. For several years now mahindi haitoki vizuri pale Borabu. Ukiangalia mambo ya maziwa, creamery mingi, the cooler ambayo tulikuwa nayo Kineni is not functional. Angalia mambo ya wizi wa ng'ombe. Huyu Naomi ni kama kiti tulimpatia godoro akalalie. Sasa he is nowhere, ng'ombe hata inaweza ibwa mahali yeye amesimama. Kwa hivyo from now on, as the acting member of parliament wa Borabu, hizo shida zote, if you come from Borabu constituency unitafute, mimi ndio mbunge wako. From today I'm the one sorting out those problems. Sawa sawa? Tuendelee kusaidiana tuone mahali tufikisha hii kazi.